mbewe wanga. Ewa usambichi lakini ramoze mali. Tasa niye watu wako kwa yohani. Kese nengene ni icha kwa nisindu wala Women Empowerment Fund. Kisende choko nyapu yuse kweze vama iwa kwa lebi asaro. Kwa nende Youth Empowerment Fund. Nengene ni icha kisiki choko yuse vama vijana wako lebi asaro. Kwa nende kisende chiyeta vama andu vahine nende disability. Tulikuwa na pesa ya kuwasaidia. Nikirudi Mungu akipenda kupitia kwenu na mapenzi ya Mungu. Tarehe 10 hiyo pesa tunarudisha tunafanya supplementary tutengeneze mkole biashara. Sika no hane kisendi tawa hango ne barabara na anula timina ko barabari. Bao kwa hata amba kisendi na wa homba kwa hospitali baka bandu ba fuile na anula cha hospitali. Embo na bana nabe kitabe no sya kimifuko 750. Sahi yule ndo bareta kumpo kwa 25 mukaba ne bandu bane ochane ndo kumukorokoro. Hiyo ni ukweli kweli. Esene nicha nataka kurudisha hiyo mfuko ifike 1000 kwenda mbele. Kwa sababu nitakuwa na budget ya shilingi zaidi ya bilioni 15. Eslota House ndio naona ende maono naendera na. Nataka muwe na mikanda ya kuweka kuku na no, ile kingo kujua kuja kutoka kwa ngende mlinga cooperative. Na kwa ile tuna sinja ndumbu mondo mguu kila kitu inaenda sehemu yake. Na chipuru kila kungira akoka kabu ya kwa kurungira wichisendi. Kwa hiyo kwa encourage sote we empower you when chisendi kuwe serulo boka kuwe lisiengeni tawe. Musese ino emila ino. Kore na nana sene njavele ya romansa ene ni ongene way bridge. Kora ne kone kasi leo. Kabaka se kola tana nicha paka kumadu. Omani yo mundu no chaza mazo kone. Nende kama roroko siko sika kuye tabandu ta. Sewele wawa bayo kenya akola kena ta. Nenya kuba sa masa yako akole ko pol. Kabu chai by the way ili namba mbiru ku support after Mount Elgon. Awasa kuli sapula hii. Maase mwiliko mupako kubita. Vano omanye wako napa mupira. Vamwe pene tiba rinyesia. Nika penjari ndanyesia kona. Ngali ngali wakiri ule pene tunyesi ya kona. Kwa kuweko nikimi ya kakindi, nye kuchia kwa lakuriena, kuchia kwa imbu. Kukachia kwa biashara ya vyotange, mkoko na volanga, hiyo ni biashara ya kupotesa wakati. Nenu si umbu kuzuka alova, kuku ikelezi ya kama pwende kama chuka. Kwa hara kala kiyo kusire kasimu, mbuse kajendo. Dona kana mbuka ikelezi ya taka kama chuka, ime, kandose kari ya baka kwa lakuriena, kwa hakachia sawo mufu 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 Nenye ambasabe na imali nisi kwa unyenyekevu. Hiyo tarehe ikifika, ulecha nono kukende muna za vire kere muno. Hata kimikanda kini muno kimikarimu heshimiwa. Hiyo na hiyo itanga. Women groups ya meni. Nikirudi nataka kusaidia wakina mama na vikundi ya vijana. Waweze kufanya biashara yao. Nono rena kumale. Kwa mama aiveka ala noko ambasi huu hita. Wezu mchehe ngo mchehe mbuka aneko. Nono kwa le biashara vio kore here. Basi, kulako lakon ndi nechi, ndi balaya.